Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dar es Salaam Africans walikuwa nyumbani ama vitani kukipiga dhidi ya Mtibwa Sukari. Mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Ilikuwa ni free kick maridhawa sana ya Juma ya Shabani Soda ya Bemba ambao ilianza kuwatanguliza Dar es Salaam Africans kabla ya Fisto Kalala Mayele kuja kufunga goli la pili na baadaye Mwamba Stefan Azizi Ki kuja kupachika bao la 3 na kukamilisha idadi ya magoli 3 katika mchezo huo. Young Africans wanaondoka na ushindi wa magoli 3-0 katika mchezo wa 4 ambao sasa wanafikisha jumla ya alama 10 baada ya kucheza michezo 4 wakishinda michezo 3 na kutoka sare katika mchezo 1. Hiyo inapelekea kuwa kupaa mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huku wakiwasubiri Dar es Salaam Africa na wakiwasubiri wenzao Wekundu wa Msimbazi Simba ambao watacheza hiyo kesho dhidi ya Tanzania Prison Simba wakiwa ugenini. Sasa unafahamu baada ya mchezo kutamatika lazima kuna vitu ambavyo huwa vinazungumza na kila mmoja akichambua la kwake. Pitia mambo 10 ya mchambuzi Ali Kamwe tuone nini ambacho amekiandika kwa siku hii ya leo. Naomba nikusomee kile ambacho amekiandika Ali Kamwe ama uchambuzi wa Ali Kamwe katika yale mambo 10 yake. Kama ambavyo unashuhudia hapa mambo 10 niliyoyaona Yanga dhidi ya Mtibwa. 1. Mabao 3, pointi 3. Clean sheet ya kwanza kwa Diara, bao la kwanza kwa Aziziki na kubwa zaidi ni mechi ya 41 kwenye ligi bila kufungwa. Saluti kwa Yanga. 2. Kwa lugha rahisi ya kueleweka kwenye mahusiano, kwa lugha rahisi ya kueleweka kwenye mkusanyiko wa wanasoka ni kuwa Mtibwa waliingia kwenye mfumo. Kila Nabi anachokitarajia amekijua juu ya meza. Kila Nabi alichokitarajia amekikuta juu ya meza. Kivipi? 3. Mechi 2 zilizopita Mtibwa walianza mechi ya viungo wawili katikati, Pascal Kitenge na Balama Mapinduzi. Angalau mechi zilizopita alikuwa anaanza na Nasoro Kiziwa. Leo pembeni alianza na Kibabage na Mhesa. Timu ikawa rahisi kupitika katikati. 4. Ni kama kocha wa Mtibwa Salum Mayanga alitaka kupata faida ya kukosa utulivu kwa mabeki wa Yanga kwa kufungua mchezo na kutaka kupishana. Quality ya Yanga katikati na mbele ikamuumiza vibaya sana. 5. Kosa lingine kwa Mtibwa, timu haikujua inaanza kukabia wapi. Timu ilitawanyika sana. Sio bahati mbaya Mtibwa wameruhusu bao kwenye kila mchezo. Kufunguka vile mbele ya Yanga ni kujiwekea kitanzi shingoni. 6. Fiston Mayele, what a player, what a goal. Sina ninaloweza kuwalaumu mabeki wa Mtibwa pale. Ponera alikimbilia haraka kukava eneo la Mwihambi, lakini kasi na ubora wa Mayele ulikuwa kwenye kiwango cha juu sana. 7. Mtibwa amepoteza mchezo, lakini Ilamfia amepata somo zuri la vitendo kutoka kwa Mayele. Utulivu, maamuzi sahihi ndio tofauti kati ya striker hatari na wa kawaida. Usiache kupitia notes za leo Ilamfia. 8. Well done Kibabage. Licha ya udogo wake wa umri, lakini uwanjani ndio alikuwa mchezaji mkubwa aliyevaa jezi ya Mtibwa. Alipambana sana kuisukuma timu mbele kwa kuchukua riski za kuipasua safu ya kiungo ya Yanga. 9. Zawadi Mauya. Yes, alikuwa jibu zuri kwa Mtibwa pindi Yanga wanapokosa mpira. Nadhani asema nidhamu ya eneo na kusoma njia za shambulizi la mpinzani. Changamoto yake ni nini afanye kwa haraka anapopata mpira. Ana mengi ya kuboresha kutokea leo. 10. Well done Farid Musa. Makosa safu ya ulinzi ya Yanga yanaleta maswali mengi kuelekea mechi za kimataifa. Bado Nabi ana jukumu la kufanya kwenye uwanja wa mazoezi. Timu inafikika kirahisi sana. NB Mtibwa ya leo ni Edo Kumwembe mwenye bii ya mkononi. Ndicho ambacho amekiandika mchambuzi Ali Kamwe katika yale mambo 10 ambayo huwa anayafanya mara nyingi ama anazungumza mara nyingi mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hasa zile mechi ambazo zinahusisha timu zetu hizi kubwa, lakini pia amekuwa akifanya hivyo katika timu mbalimbali ambazo zinahusisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo umetamatika, Young Africans wanakuwa kileleni mwa msimamo kwa kufikisha jumla ya alama 10 sasa, wakiwa nafasi ya pili wakiwa Azam FC ambao wamefikia na alama 8
wakati Simba nafasi ya tatu wana alama saba. Namungo nafasi ya nne, wenyewe wana alama saba. Mtibwa baada ya kupoteza mchezo wa leo wameshuka mpaka nafasi ya sita wakiwa na alama zao saba. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Le King TV, endelea kusalia hapo kwa sababu habari ni haki yako na tuko tayari kukuletea kila kile ambacho kinajiri kwa sababu ufalme upo wa kutosha.